And former Kapyego MCA and an employee of the office of Senator Kipchumba Murkomen, Benson Kiptire, who was kidnapped yesterday, has been found dead. The lifeless body of the late Kiptire was found in Kamatira Forest in West Pokot County a day after he was reported missing. It was reported yesterday that the late Kiptire was allegedly picked from his shop at Rock Center, Kimumu in Eldoret, and driven away in a Land Cruiser Prado. Kwamba kumekuwa na visa vingi vya ugaidi hapa jiji la Eldoret, na lakini hatukutarajia kwamba kutawezekana mtu akuje achukuliwe kwa nguvu kwa mahali tu ambapo ni peupe, panajulikana, kila mtu anaishi karibu na hapo.